Watson angu na ulikuwa unaniambia kwamba kuna huyu activist kutoka pande za Ghana. Activist kutoka pande za Ghana amefanya, kuna kitu tuko tumeangalia si kitambo kidogo. Kuna dem kutoka Uganda kwa amefanya the same thing. Alikuwa amehack. Angalia hiyo shuka amefanya sema hack. Amekuwa amehack mti for the longest time. Alikuwa amefanya 74 hours. Huyu ametoka Ghana, ni environmental activist anajulikana kama Abubakar Tahiru. Abubakar Tahiru. Broken the Guinness World Record. Okay. For the most trees hugged in an hour. Ame hug 1,123 trees. 1,123 trees. Okay. In an hour. Okay. In an hour? In an hour. Mita elfu moja. Ane ameenda akashika akashika umi. Saa mwanangu, tuliosoma Havana Cuba tumekuelewa. Fact ya kwangu bwana ni kwamba unaambiwa, unasikia homeboy, unaambiwa kwamba the average man spends 7 hours a year hiding in the bathroom for peace and quiet according to a 2018 survey. Wanasema kwamba binadamu wa kawaida anakaa masaa 7 kwa mwaka akiwa amejificha tu pale ndani ya washroom pale for some peace and quiet. Yes sir. So sema nadhani hapa manake nilikuwa nakuja hapo hapo wamesema bathroom. Wangesema zote washroom kwamba changanya toilet na masaa mangapi? Ah mwanangu, bathroom atukayagi sana. Lakini huko wengine kule uko kwenye team 4 ama team find out. Wajua watu wanapenda sana kwenda na simu. Mimi napenda. Napenda sana. Na kuna research fulani nilisoma ilikuwa inasema kwamba it's not good for your health. Ukienda msalani pale alafu umekaa hata si kukaa sana bali wakati unatumia simu yako. Nasikia inaweza kukoze kitu fulani hapo, sema nimesahau kidogo but inaweza kukoze kitu fulani. So sio healthy. Homeboy, fact la kwako ni gani mwanangu? Fact langu yani mimi, this is a true fact, a straightforward fact ambayo imefanywa na wanafunzi wa ni university kadhaa. Hizi ni university ya Korea kule. Korea gani? South, North? Ni South. South, huh? Southern Korea. Okay. Wale ambao at least tunaweza interact now with the world. Yes. North Korea interact na the world. Wale mwanangu. Wale ni kivyao vyao. Kim Jong Un. Kama ni Facebook yao, Twitter kila yao, Instagram. Hawezi kuniambia you have a pen pal in North Korea. Ama uko na followers North Korea. Ushaisikia msanii hata anasema Willy Paul anaenda North Korea. So guys, ama Lil Wayne anaenda North Korea. Next week we'll be in North Korea performing for Kim Jong Un. Hujawahi ona hiyo? Haitawahi tokea hiyo kwanza. That's a fact pia, kitu ya kwanza on itself pia kwamba no artist has ever performed in North Korea. And you'll be the first one. Me. God willing. You never know. Na wale research yao sasa ya South Korea, forget about the Northerns. Okay. Walisema wakamchambua mwanaume how he was created, genes, chromosomes, everything. Now it's a fact in this world that there is no one man. What is the statement? You are getting me at home. Hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. So let me say in English. Acha ni tafsiri, there's no one man or one woman. No one woman man. No. Hiyo jamani, nimeipata. Potato. Ndio hivyo sasa. Twende nayo na Kiswahili kwamba hakuna nini? Hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Yaani it's a research that is there right now imefanywa hivyo. Na it's from kupimwa paka viwango, chromosome, kila kitu. Sasa kwamba tamaangalia kitabia, no. That's the way it is. Na unajua the same unasema North ama South? Ni South. South, eh? Yeah. South Korea si akina Kim Jong Un. Si akina Kim Jong Un. South Korea inasemekana in a very big percent, South Koreans do not use deodorant. Deodorant ukimaanisha? Yaani haya manukato ya hivi na hivi. Kwa nini? A biggest percent of their gene. Yes. Hawamei nywele kwa makwapa. Ambayo ina cause ile smell.
Asa a bigger percent of salt. Nywele ndio mara nyingi na cause hiyo smell sana sana. Eh, asa okay, wanasema okay. A bigger percent awana hiyo gene. Ah. The gene ya kucreate yeah. Nywele kwa makwapa. Ambayo italeta hiyo. Ambayo italeta harufu. Ah. Asa kampuni za perfume. Kule South kidogo. Korea, ni kama Kamisi Kakamega. Yeah, you should withdraw that. I would like to withdraw the statement.